ngora. No, mbaramamba. Okay. Mbaramamba. Mbamba gora tika. No. Segora tika nara skiving. Wana ngo ali waga gaiga. Skimo chumi na we. Skuchi. Aya. Gora ngo connection ya kego. Gora connection ya kego. Connect ya ebu yeka. Connect. Isa. Iga. Ego. Connect ya. Nebu ata. Aro. Nebu ata. Aro. Ke. Moni guete. Bako iguete wana bako roche. Wawa. Mbarambamba Raif, the best gospel artist people of nowadays, live Kisi FM, Kisi TV, wawa. Semachina. Semachina, Mungu asikie. Semachina ilo. Semachina.